nitasoma katika kitabu cha ufunuo sura ya kumi kwanzia mstari wa kwanza ndipo tunapowekea pata maji ya ak ndipo tunataka kuwekea msingi kwa yale tunayotaka kuzungumzia nami nitasoma kwa jina jinaa kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa akaweka mguu wake wa kushoto kwa kuume juu ya bahari nao wa kushoto juu ya nchi naye akalia kwa sauti kuu kama simba y na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao nalikuwa tayari kuandika nami kuandika nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema yatia muuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba usiandike na yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo na nchi na vitu vilivyomo na bahari na vitu vilivyomo ya kwamba hapata kuwa na, hapa na wakati baada ya haya isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu hapo ndipo siri ya mungu itakapotimizwa kama alivyo wahubiri watumishi wake hao manabii. Amen. tuaweza kuketi Amen. mungu aongeze baraka kusoma kwa neno lake kwa hiyo tunataka tut bana e. Amen. kwa hiyo tunataka tutuone lilewataka oh anarekebisha lile somo letu ambalo tulilianza kama lingetufungulia eh, kama, wazotua kutufungulia mkutano wetu huu mdogo uh, <coughs> ni kwamba tulikuwa tunazungumzia habari za imani ya kunyakuliwa imani ya kunyakuliwa hii ina maana gani hii ina maana ku, ni kuna lazima ya mtu kuwa na imani ya kutwaliwa kama tunaishi katika wakati ambapo kunyakuliwa kunaweza kukatokea wakati wowote hii ina maana tunaishi wakati ambapo haina budi mtu yeyote anayetarajia jambo hilo kuwa na imani ya kunyakuliwa kwa hiyo tunaamini kabisa ya kwamba mungu atatubariki tena leo tunataka tumalizie hicho kipengele cha imani ya kunyakuliwa ili mchana mungu akipenda tuzungumzie jambo lingine ambalo linaambatana <coughs> na hili hili ni kule kuitwa kwa bibi harusi bibi harusi ameitwa ameitwaje ameitwa na nani bwana sife sana nalo na tutalipitia mchana tuone na ninaamini mungu atatubariki <coughs> kwa hiyo tuliona jana ya kwamba imani ya kunyakuliwa kwanza tukaona imani nini tukaambiwa kwamba imani ni ufunuo imani ni ufunuo tukaiona hiyo tukaithibitisha ihakikisha tukajijiridhisha lakini kulikuwa na kipengele tulikiachia ndio nataka tukione asubuhi hii ya leo uh, wengi mnasoma vitabu na mnasoma vitabu na pengine hubiriwa ama katika ibada zetu za kawaida za makanisani ama kwenye mikutano popote pale kwamba imani ya kunyakuliwa itatolewa na ngurumo saba mekuwa ni jambo ambalo kiukweli limekuwa na utata mwingi sana kwa sababu kumekuwa na tafsiri nyingi juu ya jambo hilo pengine wengine tunaliwekea siku za usoni litatokea wakati bwana yesu ndo anaonekana ndio ngurumo saba zitatoa sauti zao kutoa zitatoa imani ya kunyakuliwa Uh, wengine anasema ita uh, ngurumo saba zitaunguruma alafu ndipo imani ya kunyakuliwa itatolewa kwa hiyo kuna tafsiri nyingi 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 lakini hawezi kuwa na tafsiri zote hizo zote alafu ziwe kweli hakunaga kweli mbili kwa jambo moja kuna kuna kweli moja tu kwa kila jambo na mungu katika jambo hili amelifunua vizuri sana lakini katika urahisi ni nyinyikevu mno mpaka unapita yani mpaka na siyo yenyewe lakini ndio yenyewe kwa sababu mungu hujificha katika urahisi halafu anajifunua jinsi hiyo hiyo katika urahisi simplicity kwa hiyo ni rahisi sana kumpita mungu na kumvuka kwa kitu chochote kile kama hutakuwa makini bwana sife sana kwa hiyo naamini tutaenda wote pamoja sihubiri nitafundisha tu kwa namna fulani kadhiri mungu atakavyonisaidia amen na kama jambo limekupita usiogope kunyosha tu mkono nyosha mkono nitarudia hilo eneo mimi fanya hivyo kuna mahali nimezungumza ukapitwa nyosha mkono nitarudia kwa sababu hatutaki kumwacha mtu yeyote nyuma muda umeenda sasa kwenye hii sura ya kufunua kumi niliposoma mahali pale tunaona malaika wako wawili wako hawa ukichunguza vizuri kuna mmoja yuko duniani alafu mwingine anashuka huyu aliyeshuka ni mkuu sana utukufu wake ni mkubwa sana lakini aliposhuka alishuka na kitabu kidogo kikiwa kimefunguliwa inamaana kiko wazi naweza nikakwambia tu kwamba mihuri ilikuwa imevunjwa mihuri inavunjwa mbinguni alafu kitabu kinatangazwa duniani ukiangalia katika ufunuo sura ya tano yohana aliona na mmoja aliyekuwa ameketi juu ya kile kiti akiwa na kitabu um, kimefungwa kwa mihuri saba likatokea tangazo nani anayestahili kukitoa hicho kitabu hata kukitazama alafu na kuvunja muhuri yake da tangazo likapita kote kapita mbingu kabisa hapa kuwepo hata na mmoja aliyestahili yohana akaanza kulia kuliaababu kama hakutatokea mtu akifungua hiki kitabu jamii yote ya binadamu imepotea kwa sababu ni kitabu cha ukombozi lakini akiwa katika hali hiyo mmoja wa, wa wale wenye uhai an kama yohana tulia tulia, tulia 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 yuko yuko simba yuko simba aliyeshinda yeye anastahili kukitoa hicho kitabu na kuzivunja muhuri zake hiyo ilimtuliza yohana na we unapaswa utulie leo kwa sababu yohana alikuwa anawakilisha bibi harusi yohana alikuwa anakuwakilisha wewe katika kitabu hiki cha ufunuo tuliona jana kwamba kitabu cha ufunuo ni kitabu cha yesu kristo na bibi harusi wake pekee tuliona jana hiyo sasa tunaona hapa malaika wawili moja anashuka kutoka mbinguni na mwingine yuko jina la bwana nibarikia sana na aa, sasa tutaona kwa sababu huyu malaika aliyeshuka kutoka mbinguni akaweka mguu mmoja juu ya bahari na wewe unaelewa bahari inawakilisha nini umati wa watu na mmoja nchi kavu alafu akalia kwa sauti kuu akalia kwa sauti kuu alipolia zile alipolia gurumo saba zikatoa sauti zake zilipomaliza kutoa sauti zake yohana aliyekuwa mwaminifu aliyeambiwa haya uyaonayo uyaandike ukayapeleka katika yale makanisa saba haya uyaonayo yani katika ukitukipeleka katika hayo makanisa saba alipo ngurumo saba zilipomaliza kutoa sauti zake yohana akiwa na kalamu yake alitaari alipotaka kuandika sauti ikamwambia yohana yatie ma, muhuri hayo maneno neno na hizo ngurumo saba usiandike yatie muhuri halafu alipomaliza kuambia hivyo asema isipokuwa katika siku unaona muunganiko huo isipokuwa katika siku za malaika wangapi wa saba siri zote zitafanyaje zitamalizika hata hayo maneno ambayo yohana aliyasikia sasa yatasikika sasa yatajulikana na huo wakati ndiyo wakati huu kwa hiyo sasa hayo maneno hayo hiyo siri ya hicho kitu hiyo ndio itakayotoa imani ya kunyakuliwa kwa bibi arusi kule bibi arusi aliyechaguliwa atazifahamu hizo ngurumosaba ni kitu gani zitafunuliwa kwake tuliona jana katika mifano rahisi mtu akiwa na mke wake humpa siri nyingi mkewe ambazo watu wengine hata mnakaa nyumba moja hamtakaa mzijue anapewa na mume wake mdomo kwa sikio anamnongoneza na kitu kama hivi sasa na hizi siri ni za bwana wetu yesu kristo muumba wako ni mume wako si ndio kwa hiyo yeye kama ni mume wako kuna mambo ambayo haambii wanawake wote wengine ni maalum kwa mke tu kwa hiyo na hata, katika, na hata biblia hii usione hivi ilivyo hata ijapokuwa imeparamiwa na watu wa kila sampuli lakini bibi harusi hii ni barua ya upendo hii bibilia ni barua ya upendo kutoka kwa bwana harusi kwenda kwa bibi harusi wake bwana na apewe sifa sana kwa hiyo sasa tu, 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 tumtumainie mungu atujalie tusonge mbele kidogo tutatue hilo swala la ngurumo saba linaogopesha tunaona katika bibilia inatuambia kwamba hizi siri zitafunuliwa tu katika siku ya mwisho wakati hii eh, mihuri yenye mhuri utakapovunjwa utakapovunjwa na inavunjwa kwa akina nani si ndo swali eh, mihuri hii inavunjwa kwa akina nani kuna mtu akikutana hiki kitabu wala hataje wala hata kuna mwingine anaweza akasoma akakwambia haya mambo haya bwana ni magumu sana ukiokota barua ya mwanamume fulani amemwandikia mke wake unaweza ukashangaa mpaka unaweza ukasema huyu mbona kama mtoto mdogo vile anavyomwandikia mkewe anaandika anajieleza anaona anamwambia vile alivyommisi wakati mwingine akitembea barabarani kama anataka kumuona vile kwa yule aliyeandikiwa itakuwa ni furaha ya kutwa nzima kila saa anaenda anaiangalia na anas... amenimisi alafu atarudisha anaendelea kufanya shughuli zake wewe ukiokota ya... hiyo misi watu wengine bwana hana shughuli za kufanya lakini kwa yule aliyeandikiwa <laughs> ina maana kubwa sana kwake kwa hiyo ujumbe huu watuachie jamani hii ni barua ya upendo imetumwa kwetu hii ndio sababu tunashinda na vitabu hivi tunasafiri navyo kwenye meli nyeunge tunaenda kila mahali hata kwenye uvuvi una kitabu umeweka hapa ni barua ya upendo ina maana kubwa sana kwake mtu mwingine sasa kwani hii vitabu huwezi ukaacha tu nyumbani hapo ukaenda ukaendatuasema huwezi kuelewa kwa hiyo ndio tunataka tuone hapa nisome hapa hapa kitabu kile cha muhuri wa kwanza muhuri wa kwanza muhuri wa kwanza muhuri wa kwanza, muhuri wa kwanza. huri wa kwanza twende pare ya mia moja na hamsini pale halafu tuanzie hapo mia hamsini ya anasema hivi sikiza ilinguruma alipounena naye aliunena panda farasi mweupe akatokea kwenye ufunuo sita pale mhuri ulipofunguliwa tu hivo ili nguruma na iliponguruma mpanda farasi akatoka si sindioe eh? haya nao ulikuwa ungali ni mfano sasa angalia yeye alisema ungejulikana katika siku ya mwisho kwa hiyo hii mihuri yote ingejulikana katika siku ya mwisho ambayo ndiyo hii tuliyo sawa lakini unatokea katika mfano wa kanisa mnaelewa enyi kanisa kusanyiko linasema amina unatokea katika mfano wa kanisa kwamba wanajua kuna muhuri lakini kwamba ni kitu gani bado hawajui kwa sababu ni mpanda farasi mweupe kama tungekuwa na somo la mihuri tungemfahamu mpanda farasi huyu ni roho ya mpinga kristo ndiyo iliyotoka kwenda kufanya kazi za uharibifu katika nyakati zile saba za kanisa lakini mimi nataka tuende tu imani ya kunyakuliwa kwanza nao utafunuliwa tu katika siku ya mwisho wakati huu muhuri wenyewe utakapovunjwa unavunjwa una kwa akina nani unavunjwa kwa akina nani mngependa kujua unavunjwa kwa akina nani ehe si kwa kristo lakini kwa kanisa angalia sasa lo jamani hilo linanifanya tu nitetemeke we wazie nabii anatetemeka kwa kicho kwa furaha kwamba jambo hili mhuri huu utavunjwa kwa kina nani kwa kanisa si ndio haya natumani ya kwamba kanisa kanisa kweli linafahamu hilo ni maanishalo ni watu ni tawaita bibi harusi mnaona ili mpate kulifahamu hakuna njia ya kulifahamu jambo hili nje ya kuwa bibi harusi narudia hakuna njia ya kukifahamu kitabu hiki hiki ni kitabu cha mafumbo hakuna namna ya kukifahamu nje ya wewe kuwa bibi harusi kitabu cha mafumbo unaweza ukawa unasoma andiko lina kuhukumu halafu unapiga shangwe imefumbwa kwako unasoma sema hey, haleluya ni wewe inakulenga kwa hiyo kitabu hiki ni kitabu maalum cha bwana harusi kwa ajili ya bibi harusi na ili uweze kukifahamu hiki kitabu hahitaji shule hahitaji chuo hahitaji elimu kubwa kitabu hiki kinafahamika kwa imani na imani ni ufunuo twendeni pamoja munifuate tu imani ni ufunuo kwa hiyo kitabu hiki unakijua ufunuo Bwana sana hata uju vitabu hivi umbe si kwa kukariri kwa sababu hii vinasoma na kila mtu wema na wabaya lakini kitabu hiki bibi harusi anakipata kwa kile mungu anachomaisha katisema sentensi hiyo ambayo sasa hiyo ni ufunuo mungu nawabariki sana haya iki kitabu, kwa hiyo kumbe hiki kitabu kinafunuliwa kwa bibi arusi sasa katika mwaka uh, uh, eh, mihuri ilivunjwa mwaka wa 1963 maji kama ili na huo ndio mwaka ambao bibilia inatuambia Biblia inasema ndio mwaka ambapo mungu alibadilisha jina la kanisa kutoka kanisa la lawaminio kuwa bibi harusi kwa mwaka kwanza na tatu kanisa la bibi harusi liliitwa jina hilo lingine jipya bibi harusi wa yesu kristo mwaka st na mwaka tatu ndio ambao tunasoma katika maandiko hapa ulikuwa ndio mwisho wa nyakati za kanisa ulikuwa ndio mwisho wa madhehebu mwaka na tatu kao tukaingia katika eji mpya tukaingia katika wakati wa bibi harusi kwanzia pale kwa ujumbe tulio nao tukaingia katika wakati wa bibi harusi watu wanaeza sana eh? wanasema oh kutakuwa wakati wa bibi harusi ni wakati gani nabii william mabrana hakuwa laodekia kwa sababu angelikuwa laodekia angeleta injili ya laodekia lakini yeye alikuwa nje ya, ya laodekia akimwita bibi harusi atoke Babu arusi ana kutoka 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 anaitwa kutoka katika laodikia kuja katika e, wakati huu mpya wa bibi harusi yesu kristu alikuwa amesukumwa nje ya wakati wa loodikia alikuwa nje anajaribu kugonga ili kama atafunguliwa hakufunguliwa ngo alipoona hafunguliwi akasema basi na kila mtu atakiesikia sauti yangu akiwa laodekia na atoke bwana sana hii ndio sababu ya yamalaki kmi eh, ufunuo kumi saba isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapoanza kupiga baragumu yake wale wote walioteuliwa waliochaguliwa waliokuwa laodekia wataisikia hiyo sauti na watatoka tumesikia ushuhuda wa dada yetu pale alikuwa mkatoliki sasa leo is no longer mkatoliki yeye ni bibi harusi wa bwana yesu kristo jina la bwana libarikiwe sana kwa hiyo atakayeweza kufahamu ama kulifahamu ama kuelewa ama kupata ufunuo wa hii atakuwa ni bibi harusi nisonge mbele asante sasa tunaona hivi tunaona hivi ya kwamba bibi nguruma hizi saba sababu saumeshughulikia imani ya kunyakuliwa wangapi wanaamini watanyakuliwa sasa hiyo imani kuwa na. Ni imani pae ulipewa kutokana na ukweli huu naenda kuusoma sasa huo o muhuri wa kwanza tende para ya 5 pale anasema hivi sasa yeye amekuja kudai walio wake amekuja kudai walio wa kwake wale aliyowajua tangu kabla ya kuweka misingi yali ambao majina yao yamo kwenye kitabu cha ukombozi cha mwanakondo na majina yale yaliandikwa hata kabla ibilisi hajakuwapo kwa hiyo hawezi kukupotesha hawezi kukuchukua kwa namna yoyote na majina yeye yalipoandikwa yaliandikwa yali yali kwenye kitabu hiko kitabu cha mwanakondoo mahali fulani katika section ya hicho kitabu majina yetu yaliandikwa na unajuaje jina lako liliandikwa anapotangaza ujumbe anapoita unapoamini ujumbe huo kwa dhati kwa uaminifu kwa ukweli ni umeitika jina mungu aliandika kitabu chake akaweka majina mle akayatawanya aka, aka, katika aka, nyakati mbalimbali mbali. sasa wewe na mimi alio unaofaa kuja tuwepo duniani wakati wa mwisho tungeweza kuja wakati wa nuhu wakati wa Moses wakati wa nani wakati wa wajumbe hao wengine waliotangulia lakini aliona kwa kusudi lake yeye mwenyewe mwenye kuchagua kwamba tungefaa kuja katika wakati huu ndio wakati ambapo tungesikia hiyo njili na hiyo njili ndio ingetutambulisha kwamba tulikuwepo katika mawazo ya mungu hata kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu mungu alikuwazia. aliniwazia bwana sife sana ndipo alipoona ungelimwamini licha ya changamoto ungekutana nazo ungesimama thabiti na imara kuishikilia hiyo kweli ambayo imefunuliwa mbele zako sasa tunaona hapa hivi hmm, okay. sasa yeye amekuja kudai walio wake mwenyewe kwa hiyo anakitoa kile kitabu kule mbinguni anasimama hapa mbele ya yohana anakifungua na kuuvunja ule muhuri anaufungua huo muhuri na hapo anapoufungua huo muhuri ngurumo ililia mahali, pa, mahali hapo pote alipofungua tu ule muhuri ngurumo inifanyaje ililia mahali hapo pote na ngurumo ilipolia kwa kishindo bila shaka huenda yohana aliruka hewani ngurumo ilipo nguruma ilimrusha hivi bwana wabariki sana ililia kwa kishindo ikamrusha ikamrushawani halafu akatua tena chini na ndipo mmoja wa hao wenye uhai wanne akasema sasa njoo uone ni nini kile kilichofunuliwa hapa chini kwa hiyo muhuri ukifunuliwa kuna kilicho hapo ndani lo no, jamani yohana andika utakachoona kwa hiyo yohana anaenda kutazama aone ilikuwa ni nini yohana anaenda kuona kile ngurumo ilichosema kuona kile ngurumo ilichosema kwa hiyo ngurumo inasema tunaanza sasa kuingia kwenye maji yenye kilindi kwa hiyo ngurumo inafanyaje inasema kwa hiyo ngurumo inaongea kwa hiyo yohana akaambia nenda uone kile ngurumo ilichosema wewe bibi harusi nenda uone kile ngurumo ilichosema amen. amen haya bwana asifiwe sana ah hapo ndipo huyo mwenye uhai alipomwambia yohana jo uone hiyo siri iliyo chini ya ule muhuri wa kwanza ni nini ndugu branham anapiga mimbara mara nne ile ngurumo sauti ya muumba imeinena naenda polepole pole, maana nafundisha sikiliza ngurumo mungu ataisafisha tu yangu ngurumo ni sauti ya muumba narudia tena sauti ile ngurumo ni sauti ya muumba anapoelezea huo mhuri uliofunguliwa ni nini twende naona kidogo bado sipati mrejesho sana lakini taenda tu mtaipata tu itafunguka roho mtakatifu hapa atawafungulia sauti ya muumba imeinena sasa anapaswa kujua kuna nini pale unaona leo jamani lakini wazia sasa yeye aliandika haya haramia 67 saba tunaenda lakini alipoanza tu kuandika hizo nyingine yani ngurumo saba yeye akasema usiziandike yeye alikuwa ameagizwa kuandika kila kitu alichoona lakini wakati hizi ngurumo saba hizi ngurumo saba zilizoko katika ufunuo kumi hapo tuliposoma zilipotoa sauti zao yeye alisema usiziandike hata kidogo hizo ni siri hizo ni siri bado hatujui lakini, ni nini lakini nionavyo mimi aonavyo nabii hebu <laughs> tuambatane naye sawa ndugu brana tunataka tuone uonavyo tunakaa nyuma yako He? anasema nionavyo mimi zitafunuliwa mara mmoja na zitakapofunuliwa zitatoa imani kwa ajili ya neema ya kunyakuliwa kanisa hilo lipate kuondoka munaona kwa hiyo zilizuliio zisijulikane zilingojea hadi majia ya faayo ili ziweze kufunuliwa tu mara moja hivi mara zitakapofunuliwa zitatoa neema sikwa chochote si kwa stahili yoyote kwa neema peke yake Kole kwa neema kwa, zitakapofunuliwa tu namna hizo ngurumo saba ili zijulikane ni kitu gani zilikuwa zimeficha pale ndani anasema zitatoa neema zitatoa neema au imani kwa ajili ya neema ya kunyakuliwa kwa hiyo ngurumo saba zinatoa neema imani kwa ajili ya kunyakuliwa kwa bibi harusi sasa kama unasema mimi ni bibi harusi kama unasema mimi ni bibi harusi hizi ngurumo saba siri hizi za ngurumo saba hazitakupita hata kidogo zitafunuliwa kwako tu mungu atafanya njia yoyote ile mpaka hizo ngurumo saba zimefanyaje zimefunuliwa kwako na unazijua wazi kabisa na kinaga naga unaweza usimwelezee mtu mwingine kwa sababu ufunuo ni wa mtu mungu nashukuriwe sana kwa hiyo twendeni polepole utaona tu wala sisi nasi hatungaliweza kufahamu mambo haya mpaka wakati utimie wa mambo hayo kufahamika mpaka utimie wakati wa mambo hayo kufanyaje kufahamika kabla haujatimia tutajigonga tutajigongagonga jigonga hivi tutaenda hivi kulia kushoto tutasema hili ni lile na lile ni hilo lile na hiyo ni hiyo bado tutakuwa tuko nje ya jambo lenyewe lakini majira yanapowadia ya jambo hilo kufahamika tutakuwa tunalifahamu vizuri na bora kabisa sasa nasema lo jamani zile ngurumo saba za ufunuo na, na amwonyeshe bibi harusi jinsi ya kujitayarisha kwa ajili ya hiyo imani kuu ya kuhamishwa kwa hiyo ngurumo saba zinamwonyesha bibi harusi jinsi ya kujitayarisha soma ufunuo kumi na tisa bibilia inasema naye bibi harusi amejiweka amejifanya tayari hata jua jinsi ya kujifanya tayari hadi hizi siri zimefunuka kwake ili ajue mungu anahitaji nini katika ndoa hiyo bwana nawabariki sana lazima mwanamke anapokaribia kuolewa huwa anaachana na, na upngi sana na hata huwa hata wale marafiki wake wa karibu anaanza kuwasukumasukuma kidogo kando kwa nini anaendea jambo la heshima ndoa naiheshimiwa na watu wote na malazi yawe safi sasa huyu bibi harusi wa yesu kristo kuna mambo ambayo anapaswa ajiweke tayari kuna mambo nabiane nayo apase hata kusafisha kinywa chake si kuoropoka na kuongela kitu anapaswa kuchunga kinywa chake vizuri sana na mienendo yake iwe safi kwelikweli yani haleluya hangetaka kuchafua vazi lake la harusi hilo vazi la harusi alilolipewa ni safi ni jeupe ni takatifu limekamilika halihitaji maoa ya uengenyaji hahitajioa ya hila hahitaji hiyo bibi harusi anaanza kujiheshimu anaanza kujiweka tayari kukutana na wake hizo siri zinapofunuka zinamwambia mu mungu shukuriwe. ukiwa na neno na mtu yeyote mwendee wewe na yeye pekee yenu si kusambaza kisiwa kizima habari za mtu inaonyesha wewe huenda ukawa labda bado haijafuruka kwako kwamba ni bibi sa yesu kristo mungu na shukuriwe sana amen kwa hiyo tuone kwa hiyo ana, ana, anaanza anapewa neema ya kujua jinsi ya kujiweka tayari anaanza kuachanachana na dunia anajitenga na na mambo yote yaliyoko katika ulimwengu anaanza kujitenga nayo kabisa anaanza kuwa msafi safi wa mawazo safi wa maneno safi wa fikra anaanza kurudi katika utaratibu anaanza kuzipiga hatua za neno vizuri kabisa barabara mpaka watu wanaanza kumwambia kuna nini sasa hivi tunaona umebadilika sana anasema msijali mimi ni mke wa mtu fulani najiweka tayari bana bwana wangu hapendi mambo haya ya kipuzi ya hovyo bwana wangu hataki kabisam sasa tunataka sasa tuingie hapa kidogo tuone ngurumo saba ni nini jamani <coughs> jambo la kwanza mwana mwanakondo alipovunja huo muhuri wa kwanza ngurumo ikanguruma jambo la kwanza kondoo alipovunja huo muhuri wa kwanza ngurumo ikanguruma sasa jambo hilo lina maana fulani lina lina maana hilo lina maana fulani ni maana fulani hakuna jambo lolote linalotokea bila kuwa na maana fulani vema ngurumo ngurumo ikanguruma je unajua ngurumo hiyo ilikuwa ni nini sasa tumfuate nabii jamani hatuwezi kujua kuliko kupita nabii hakuna namna Tumf Etu, yani hatutapotea haya anasema unajua ilikuwa ni nini sasa hebu natusome kidogo hebu natufungue matayo hebu tuchukue yohana mtakatifu kwanza kwanza kabla hatujaendelea yohana mtakatifu twende yohana mtakatifu ishirini na ngapi kumi na mbili pale mahali ndipo tutaona Ah, kumi na mbili yohana ah, mtakatifu kumi na mbili twanzie mstari wa ishirini na mimi ni 23 na tatu twende hapa matayo 23 na tatumatayo kumi na tatu. mbili na yohana kumi na mbili mstari wa ishirini acha tuanzie ishirini tujiridhishe palikuwa na wayunani kadha wa kadha Uh, miongoni mwa watu waliokwea kwenda uh, kuabudu kwenye nini sikukuu basi wa, wa, walimwendea filipo mtu wa wa Galilaya ya galilaya wakamwambia wakisema bwana sisi tunataka kumwona yesu filipo akaenda akamwambia andrea yani. kisha andrea naye akamwambia nani andrea na filipo wakamwambia nani yesu yesu kuna watu wanataka kukuona haya naye yesu akawajibu akane, akasema sasa eh? saa imefika atukuzwe mwana wa amin nawaambia chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa hukaa ali hiyo hiyo pekee yake bali ikifa hutoa mazao mengi unajua iliwashangaza walidhani wangeheshimiwa utambulisho wao Sema. sasa mimi ndiyo yesu mnayetaka kuniona lakini ndivyo lakini aliyojibu swali lao sawa sawa unataka kumwona yesu huna budi kufa huna budi kufa kufia mawazo yako ya zamani kufia kila kitu ulichowaka kukijua kuhusu mungu na kadhalika huna budi kufa chini ya msalaba ndipo napofufuka utamuona yesu yesu si yakuona na macho haya haleluya swana anajuna kwa ufunuo kwa hiyo akawaambia jinsi ya kumwona iliwashangaza sana mungu barikiwe haya tuendelee ik nafika mstari wa ashinashina Ne? Ne? yeye aipenda ishii n tano yeye aipenda e, nafsi yake ataiangamiza naye aichukie nafsi yake katika ulimwengu huu atafanyaje ataisalimisha hata uzima wa milele mtu akinitumikia na anifuate yeye ni neno hiyo kama unamtumikia mfuate haya nami nilipo ndipo na mtumishi wangu nami nami nilipo ndipo uh, mtumishi wangu atakapokuwapo tena mtu akinitumikia baba atamheshimu hebu wazia mungu anakuheshimu kwanza mungu anakuheshimu kwa hiyo unapokuwa unamtumikia mungu jiheshimu sawa naye mungu atamwheshimu sasa roho yangu imefadhaika nami nisemeje baba uniokoe katika saa hii lakini ni kwa ajili ya hayo niliyoyafikia nilivyoifikia ni, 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 ni saa hii baba ulitukuze jina lako basi ikaja sauti kutoka mbinguni nimeitukuza Ni nimelitukuza nami nitalitukuza tena mungu alijibu mwanaye alimuomba litukuze jina lako sema nimelitukuza nami nitalitukuza tena basi mkutano uliokuwa mkutano uliosimama katika karibu e, karibu wakaji, wakasikia wao wakasema sa e, nimepoteza hapo mali wakasikia e, e, walisema wali ya kwamba kumakuu wako na nini ngurumo makutano waliokuwa pale wakasema kwako na nini ngurumo wengine wakasema malaika amesema naye yesu yesu akajibu akasema sauti hiyo, sauti hiyo kuhu, ya, n mungu nashukuria sana sasa nataka niishie hpo nataka niishie hapo hapa kulikuwa na mambo haya yesu akamwomba baba baba niokoe na hii saa lakini ntaokoaje na hii saa maana ndo sababu ya mimi kuja ni ili nikabiliane na jambo hili wakati wake wa kusulumia ulikuu umekaribia kwa hiyo akasema mi naomba tu baba nitukuze tu jina lako sauti ikasikika kutoka mbinguni nimelitukuza na nitalitukuza tena makutano waliokuwepo wakasema ngurumo hiyo kumekuweko na nini sasa wewe sio kundi la makutano wewe ni kundi ambalo yesu kristo analiwakilisha afadhali kidogo hata hao waliosema malaika amesema naye angaa lakini gee nikwambie yesu kristo mwenyewe ambaye wewe ni sehemu yake alisikia meseji kutoka kwenye ngurumo nimelitukuza na nitalitukuza tena kwa hiyo zile ngurumo ile ngurumo ilisema maneno semeni kwa hiyo ile ngurumo ilisema nini maneno baba mungu muumba mbingu na nchi akazungumza na mwanaye maneno ya kusikika na ya kueleweka nimelitukuza na nitalitukuza tena waliobaki wote ngurumo shalom waona haya twende tumfuate nabii wetu alisema tusome kwanza hapa tumesoma Bende. Bende. Hmm? Sasa hebu na natusome kidogo hapo tuliposoma hebu na tufungue mata, eh, matayo hebu tuchukue yohana mtakatifu kwanza yohana mtakatifu mlango wa kumi na mbili na tushikilie tu kidogo yohana mtakatifu mlango wa kumi na mbili na sasa hebu tuanzie na kifungu cha ishiri na tatu cha yohana, yohana kumi na mbili Tasikilizeni hapa sasa kwa makini sana Nabii akikwambia kwa makini uwe makini kweli kwa sababu unaweza ukapita ukapitiliza mambo mengi tunapitiliza kwa sababu hatuheshimu hata yale mahusia ambayo mungu anakuambia tufanye hivyo kwa makini sana ndipo hutashangaa tena kwamba ni kitu gani utashangaa tena ngurumo saba ni kitu gani Inanipen, yani inajisikia furaha sana naye yesu akawajibu akasema saa imefika atukuzwe mwana wa adamu unaona uko mwishoni mwa wakati fulani yesu alikuwa mwishoni mwa wakati fulani huduma yake inakwisha unaona saa imefika atukuzwe mwana wa adamu vipi kuhusu sasa vipi kuhusu saa imefika ambapo bibi harusi wake hana budi kunyakuliwa hey. <laughs> vipi sasa wakati huu ambapo saa imefika ambapo bibi harusi hana budi kunyakuliwa kwa hiyo ina maana tuko mwishoni mwa jambo fulani anasema ati nini saa imefika ambapo hapata kuwa na wakati baada ya haya yule malaika yuko tayari kuweka mguu mmoja juu ya nchi na huwa mwingine juu ya bahari upinde wa mvua ukiwa juu yake pamoja na miguu na, migu, na kusema wakati umekwisha na zaidi ya hayo yeye aliinua mkono wake na kuwapa kuwa hapata kuwa na wakati baada ya hayo wakati wakati jambo hili lilipotukia na ni kamilifu vipi hati kiapo kwa kanisa hati ya kiapo kwa kanisa wakati umefanyaje umekwisha nataka niwaambie huku tuliko wakati unaanza kujisalimisha ili umilele utekea kwa hiyo hatuna wakati tena si wakati wa kuchezacheza si wakati wa kufuata kila kitu ni wakati wa kuwa makeni jina la bwana libarikiwe sauti ya mume wako unaijua vizuri sauti za wanaume zipo nyingi tu wanaume wengine wengine lakini kama we ni mwanamke makini na umeolewa sauti ya mmeo hata angeita katikati ya wanaume wote utaitambua ya kwake aleluya huu ni wakati wa kutambua sauti moja tu na hiyo sauti ni sauti ya mume wako yani katika siku za sauti ya malaika wa saba tunaye mjumbe huyu tu huyo ndiye mjumbe atakayetupeleka tunako tarajia si mwingine hata wazukeje hata wewe na ishara za kushusha moto kutoka mbinguni tunaye mjumbe huyu tu mmoja tu hata kama tutaonekana hatuna ufunuo tuna mjumbe huyu hata kwatasabdo kanisa ilo dhaifu ilo watu dhaifu wanyonge hiyo haituhusu wala haina uhusiano na sauti ya mungu wetu aliye mmoja yaani. Hai, Sasa ime, saa imefika atukuzwe mwana wa damu Amin aminami nawaambia chembe ya ngano isipoanguka katika nchi na ikafa uka, ali hiyo hiyo peke yake. Bali, kifa. ikifa hii mbegu ikafa ikazaliwa mara ya pili ikazaliwa mara ya pili itazaa mazao hiyo peke yake bali kifa hutoa mazao mengi yeye aipendee ya nafsi yake ataiangamiza ili upone chukia nafsi yako haya tende naye aichukia nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele mtu akinitumikia na anifuate nami nilipo ndipo na watumishi wangu watakapokuwapo tena mtu akinitumikia baba atamheshimu sasa, sasa roho yangu imefadhaika unasema vema yeye anafikia mwisho wa safari Ma, nawe unafadhaika inakufanya uwazie ni nini wakati kitu fulani kikuu cha kiroho kinapotendeka ambacho kinakufadhaisha lo no, aha sasa roho yangu imefadhaika nami nisemeje baba uniokoe katika saa hii lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyofiki nilivyofikia ulimwengu huu saa hii baba atukuzwe atukuze jina lako basi ikaja sauti kutoka mbinguni ikisema nimeitukuza nami nitalitukuza tena nitalitukuza tena basi makutano uliosimama karibu wakasikia wao wakasema kumekiweko na ngurumo ndipo hapo mwanakondoo alipokichukua cha kila kitabu na kuvunja huo muhuri wa kwanza mungu alinena kutoka kwenye kiti chake cha enzi cha milele nanifuata nifuateni naomba hivi usiapime maubiri haya na chochote liwai kujua wewe njoo ulivyo kiwa mtupu nataka nikuambia kuna kitu mungu atakufanyia wesikiliza huyu ndio nabii mimi si nabii hata ningejigamba namna gani wala siwezi kuwa nabii huyu ndiyo nabii huyu ndiyo kiongozi wetu huyu ndio dira yaani huyu ndio ramani huyu kwa hiyo msikilizeni anasema ndipo mwanakondoa mwana, mwana alipokichukua kile kitabu na kuvunja huo muhuri wa kwanza alipouvunja hivi mungu alinena kutoka kwenye kile kiti cha enzi cha milele kusema huo muhuri ulikuwa ni kitu gani ni nani alinena unaona kulivyo baridi <laughs> naomba mnifuate vizuri wapendo huenda ikawa hii ilikuwa fursa yako labda usikie kitu fulani cha kukusaidia mrahisishe mchungaji wako kazi sikiliza muhuri ulipo vujo. najua kuna watu hata waamini mihuri imefunguliwa mimi sijui hiyo imani umeitoa wapi mimi sijui lakini imani ya kikristo tunaamini habari ya kufunguliwa kwa mihuri hebu kwanza nione wangapi wanaamini hata kufunguliwa mihuri Eh unaweza ukawa hata huamini uamini. kwa hiyo ninaposoma hapa kwako inapita tu kama hmm. alikuja mzee mmoja kutoka sijui wapi huko alimleta huko alitua na nyehunge Haka anza kutuambia eti mihuri imefunguliwa, siju imefunguliwa. Mm, Ma imani haya. Mungu amekupita hivi. Kuna wimbo tunaimba Yesu apita leo. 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 Yesu apita leo. Apita hapa leo. Kwa hiyo utakumbe pitu utabaki kusomelea baadhi za mzali ya na nyeunge. Yesu amepita. Mungu na wabariki sana nisikilizeni na mnifuate naomba wakati muhuri ulipovunjwa ngoja nianze kuwauliza kama darasa wakati muhuri ulipovunjwa sindio mungu alinena kutoka kwenye nini ninisemeni wahapa muko ujasiri hebu semeni tu wote kwa ujumla wa dada wandugu nyamazeni mungu alinena kutoka kwenye nini ame yani sema kwa ujasiri mpaka shetani akuogope unaposemakutoka katika kutoka katika kiti chake cha enzi, shetani pale anasema wewe. usirudie tena kuunga mkono mambo yanamnak <laughs> Sababu iseme kwa unyonge lakini ukisema mungu alinena kutoka katika kiti chake cha najwahuyo kuna kitu kwa hiyo hata anapokuja kwako wewe usizowee wewe niache shetani sasa twende wa dada tu naomba ndugu tulieni kidogo tulieni Muhuli, eh, eh mungu alinena kutoka kwenye nini Ku, alinena kutoka kwenye kiti cha enzi cha milele si ndio? sasa wandugu sikilizeni aliponena alikuwa anaelezea nini alikuwa akielezea huo muhuri ulikuwa ni kitu gani uliofunuliwa kwa hiyo muhuri unapofunuliwa mungu anazungumza kutoka kwenye kiti chake cha enzi kuelezea huo muhuri ulikuwa ni kitu gani tunakubaliana na hilo Aha, asante sana sasa tukishafika hapa lakini alipoweka mbele za yohana ulikuwa katika mfano yohana alipouona ulikuwa bado ni siri kwa nini haukuwa hata umefunuliwa wakati huo hauwezi kufunuliwa mpaka yale yeye aliyosema ya hapa katika wakati wa mwisho shika hilo muhuri mihuri hii inafunuliwa mpaka wakati wa mwisho lakini ulikuja katika mfano haya sikiliza wakati ile iliponguruma wakati ile ilipo nguruma. kumbuka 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 sauti kuu ya kishindo cha ngurumo ni sauti ya mungu sauti kuu ya ngurumo ya kishindo ni sauti ya nani ya mungu kwa hiyo sauti ya mungu si kama yako na mimi ngoja nitakwambia mahali ambapo mwanadamu alisalimu amri na kwanzia hapo mwanadamu akasema tunaomba huyo mungu asiongee siku akiongea tutakufa na hiyo ilikuwa ni agano la watu na mungu mlima sina pale mlimani pale ambapo walisema tunataka nasi bwana ni wewe tu mungu amesema amesema ni wewe tu mungu mungu tunataka tupate fursa ina shida nitaenda kumwambia wanataka wakusikie na wewe moja kwa moja wamechoka kunisikia mimi musa nenda waambie wajitakase siku tatu mwan, kila mwanamume asimkaribia mkewe wajitakase kabisa lakini wawekee mpaka nitashuka kweli si wanataka kuniona nitashuka alafu nitazungumza nao ili waamini kwamba wewe musa huu unazungumza na mimi kwenye lile wingu la utukufu wingu lile wakajitakasa siku tatu bwana lakini akamwambia wawekea mpaka wasivuke yani we wazia mungu hajazungumza ukivuka ule mpaka unakufa na, na bado hajazungumza bado Basi wakaweka mpaka. Siku ikafika baba. Tunataka tumwe hey, tumsikie Mungu akizungumza na sisi. Eh. Hey. Ah, Musa ametuchosha kila siku yeye tu kila siku yeye Bwana amesema Bwana amesema ah na sisi au sio mke wangu ndio ndio mume wangu basi weka hapa na watoto mimi nitakana wa, wa ndugu hapa upande wa pili nataka tumuone Mungu leo basi saa ikafika baba saa ilipofika ukaanza umeme wakaangalia <laughs> <Asaba. laughs> kugusana hawajakaa sawa ukasikika kitu kama ngurumo vile ngurumo za ambazo hawaja sikia. sio ngurumo hizi sio hizi za mvua hii ngurumo wakasema ai. halafu ardhi ikaanza kutikisika bado bado hajainuka mbinguni kuja kuzungumza nao ili ubishi uishe si sindio we razi zilipofululiza guruma zilipofululiza tetemeko laya zilipozfungululiza wakawambia musa yani huyu mungu bado hajazungumza ndio mambo ni haya tunakuomba tafadhali mwambie tumekoma kwanza leo hatutataka mungu aongee na sisi maana tutakufa kwa hiyo tunaomba kwanza sasa tutakusikiliza musa ndo likapitishwa agano kwamba kwanza sasa mungu hatazungumza na watu ye moja kwa moja ili atazungumza nao kwa kupitia nani nane manabi bwana sana sasa sauti ya mungu mungu anaponena sauti kuu ya ngurumo ni sauti ya mungu hivyo ndivyo bibilia inavyosema unaona kishindo cha ngurumo wao walidhani ilikuwa ni ngurumo sasa hapo kwa makini wao walidhani ilikuwa ni ngurumo lakini ilikuwa ni mungu jamani jamani hivi tukiliweka hivi kwamba ngurumo ni mungu Tutakosia. wao walidhani ilikuwa ni nini lakini ilikuwa ni nini tende pole yaani nataka tujiridhishe kabisa wao walidhani ilikuwa ni ngurumo lakini ilikuwa ni mungu na leo hii watu wanadhani ni nini ni ngurumo lakini kumbe ni nani ni mungu naiweka tu hivyo mimi sijui kile unachokiamini wewe kuhusu ngurumo lakini nataka nikwambie nataka nikwambie hizi ngurumo ufunuo wake ndio utakupatia imani ya kunyakuliwa ikifunuka kujua ni kitu gani inakupatia nini imani ya kuhamishwa imani ya kujekuliwa haya wadada mnisamee tutende kama shule kwa sabu hata hivi tutataka tufanye kama shule kidogo hivi ili tuweze kuipata mtanifuatisha kwa nyuma tu wao walidhani ilikuwa ni ngurumo lakini ilikuwa ni mungu tusibaki Sema nyinyi wa wadada ndio maana mliambiwa mseme hata sisi mbele za mungu ni wadada tu tuko wadogo kama hivi walivyo wadogo hawa yani, tu hakuna aliye mkubwa hapa mwamba ni mwamba hakuna mwamba yesu akisimama hapa wote chini haya na sisi wa ndugu mdifuatishe kuna maana kwenye hili usione ni mchezo wao walidhani ilikuwa ni ngurumo wow, lakini, lakini ilikuwa ni mungu asante sana sasa sikiliza yeye aliielewa yeye alifanyaje aliielewa makutano wakasema ilikuwa ni nini ngurumo kwa hiyo hapo kuna matabaka ya watu pale siku ile kama ilivyo leo kuna watu wanaona ni ngurumo na kundi lingine sema ilikuwa ni nini ni mungu asante ndugu <laughs> thank you brother asante sana ndivyo ilivyokuwa na ndivyo ilivyo leo mungu hafanyi jambo jipya ni lile ambalo akwisha kulifanya zamani akasema mahali fulani mambo ya siri ni ya bwana lakini yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu kwa hiyo tunaanza kuingia kwenye maji yenye kilindi kirefu sasa haya kwa maana ilifunuliwa kwake alielewaje na aliijuaje ilifunuliwa kwake unaona ilikuwa ni ngurumo na angalia muhuri wa kwanza ulifunguliwa muhuri wa kwanza wakati ulipofunguliwa wakati ulipofunguliwa katika mfano ilinguruma sasa je ni vipi utakapofunuliwa katika hali yake ya halisi hata kama kwenye mfano ilinguruma ikifunuliwa katika hali yake halisi unauliza swali so, itakuaje kwani si itanguruma vile vile haya twende twende je vipi utakapofunguliwa katika hali yake halisi ilinguruma mara tu mwanakondoo alipouvunja ule muhuri na ulifunuli, ulifu, ulifunua nini haukujifunua wote kwanza ulikuwa kwa mungu halafu uko katika mfano kisha unafunuliwa mambo matatu unaona unatoka kwenye kiti cha enzi haya bado naendelea kwanza hauwezi kuonekana kusikika wala chochote kile umetiwa muhuri damu ya kondoo ilipa ile gharama haya bado tunaendelea bado tunaendelea bwana na awabariki sana niko wapi hapa niko kupotea ili nguruma alipo ilinguruma alipo unena naye alipo unena mpanda farasi mweupe akatokea nao ulikuwa ungali ni mfano sasa ngalie yeye alisema ungejulikana katika siku za mwisho alisema huo muhuri ungejulikana katika siku za mwisho siku za mwisho ndio huo muhuri ungejulikana amen ungejulikana katika siku za mwisho tulizo sasa lakini unatokea katika mfano kwa kanisa mnaelewa yenye kanisa kusanyiko linasema amina unatokea katika mfano wa kanisa kwamba unajua kuna muhuri lakini kwamba ni kitu gani bado hawajui kwa sababu ni mpanda farasi mweupe lakini ni pale aliposema siri hizi zote zitafunuliwa kwa bibi arusi wake halisi aliyezaliwa kwa neno hizi siri zitafunuliwa kwake haya uh -huh. sasa angalia tumeona kabisa ya kwamba muhuri unapovunjwa ile sauti inayohuelezea huo muhuri kuwa ni kitu gani ni mungu ni sauti ya mungu haya tuendelee na ile sauti ilinenda kutoka katika kiti cha enzi twende ufunuo mlango wa4 ufunuo mlango wa nne kitabu cha ufunuo mlango wa nne naamini mwaka kwanzia januari hapo kuendelea hivi mbele itakuwa nizamu ya huku kwetu kerewe kupata hivi visimbuzi hivi kwa sababu ndiko wanakoelekea sasa hiyo mtavipata mtaona vitabu vinatafsiriwa kwa wingi vipya kwa kiswahili mtafurahia tu ufunuo. ufunuo mlango wa nne mlango wa nne sehemu ile ya tatu sehemu ya tatu hebu tusome tuone sasa kile hasa nataka tusome paragrafu mia moja kumi na sita kama hapa tutapata shangwe hapa dada unajua kupiga vigeregere mpaka nimefurahi sana na, na, nataka mtu anirikodie vivyo ni niwapelekee kule unajua kule hey, namna hiyo kule kuna vigerege vya kichagav <laughs> sante sana sasa sikilizeni kwa makini muone mambo makubwa ufunuo mlango wa nne sehemu ya tatu para ya mia moja kumi na sita twende maana huende ikamaliza kila kitu para anasema hivi sasa sauti ya kiti cha enzi para ya angalieni katika kiti cha enzi mbele ya kiti cha enzi kulikuwako na nyota saba nani anaamini hiyo mbele ya kiti cha enzi kulikuwako na nyota saba nyota. endelee sauti ya zile nyota sauti nyingi kwa ni saba uwezi ukasema ni sauti moa ni sauti saba sawa mnaona kulikuwako na zingine katika ufunuo nne hapa ama tano tunaona na kutoka kwenye kile kiti cha enzi kulitoka radi ngurumo na sauti nyingi sio sauti moja sauti nyingi wingi ilikuwa ni kitu gani muumba akinena na kanisa sante sana dada zangu yaani mungu awabariki sana ilikuwa ni nini ilikuwa ni muumba akinena na kanisa na sauti yake ikitoka ni nini ngurumu tende mpaka tuimalize hi ili. hiyo ilikuwa ni muumba akinena na nini na kanisa akijiakisi mwenyewe kupitia zile roho saba munajua zile roho saba ni nini ni wale wajumbe saba wayale makanisa saba zinasimama mbele ya nini mbele ya kiti cha enzi mungu ni mungu wa mafumbo hapa anasema roho saba ndio roho saba hapa anageuka anasema nyota saba ni kitu kile kile mungu nawape na amani jamani wapendo wangu mungu awabariki sana yani alikuwa mungu akizungumza akinena na kanisa akijiakisi mwenyewe kupitia zile roho saba wakati wale wenye upako wa kweli wa mungu wanaponena ni sauti ya mungu na leo tuna mmoja mwenye upako aliyenena huyo hawi chochote isipokuwa sauti ya mungu hii ndio sababu huku chini huku kwenye kila kitabu kimeandikwa voice of god recording yaani ni urikodishaji wa sauti ya mungu hiyo hii hapa ni sauti ya mungu mungu zamu hii ametupa ofa mpaka amepitiliza kwanza amekubali kurikodiwa sauti haleluya amekubali kurikodiwa nini sauti akaona haitoshei akakubali kupigwa na picha yake ili apate kututhibitishia hatusikilizi sauti ya mtu tunasikiliza sauti ya muumba ni mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote amezungumza jina labana barikiwe haya sikiliza ni sauti ya mungu anasema hiyo ni sauti ya mungu nisikilizeni kwa makini ni sauti ya mungu kuikataa hiyo ni kuondoa kinara cha taa na kama huna kinara cha taa huna message. huna ramani huna njia umepotea umeona vile ilivyo rahisi bwana asifee sana Amin. ah mi sitaki hayo ya nabii mi nataka nimsikilize mchungaji wangu umepotea sisemi usimsikilize mchungaji sisemi hivyo lakini kama utaikataa hii sauti labda hata inakurekebisha mambo fulani fulani ambayo umekosea unasema mimi hiyo hapana mimi ni taa ni kuondoa kinara kwa hiyo ukiondoa kinara unaondoa na mjumbe wake kwa hiyo maana hata mjumbe huna upo upo tu eh. leo hii mtu akilala akiwa mwaminio ukilala huendi kwa paulo ukilala huendi kwa Irene hakujui paulo hakujui martin luther hakujui wesley hakujui anayekujua ni mmoja tu ni william marabanaba kwa sababu vinapoingia kule kuna kunapad hakuna langu nangia bila ukifika pale unaambia unasema ufunuo kumi saba malaki nne tano sita luka kumi na saba halasini waibrania kumi na nane kumi na tatu waibrania nne kumi na mbili wanasema ah, wewe ni wahuku biblia inasema na wale wa, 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 watakatifu wa zamani walipolala walikusanywa pamoja na nani na manabii wao kwa hiyo ukilala leo unakusanywa pamoja na ah, nabii wako hii ndio sababu haleluya hii ndio sababu nabii alipoenda alipohamishwa kwenda kuona upande wa pili hakuwaona wa paulo hakuwaona wa nani haku akauliza na paulo, na paulo ataingia ingawa simuoni hapa na mbingu ni kubwa baba usifikiri ni chumba finye cha kupangisha mbingu ni kubwa, ni pana yani imeenda mpaka kwamba, paka kwamba kila watakatifu na mjumbe wao na eneo lao kwa hiyo kilala leo akauliza baba aliangalia watu ni wengi wakerewe wamo wanyamwezi wamo wasukuma wamo sijui wanani wamo kila makabila chini ya mbingu hii mataifa yote wamo asema baba hawa watu ni wabranam maana aliambiwa hawa ni wabraaa wa tuko kumi hawa ni abraa akaambia hawa ni wale uliowaongoza kwa hawa ni waongofu wako ni wale wulioongoza kwa kristo wako kila kabila kila jamaa kila lugha kila taifa kila kilaawawa anasema niliangalia walikuwa wakija maelfu mara elfu nyingi wakija wakisema ndugu Branham kama sio wewe tusingefika mahali hapa kama sio wewe tusinge kuwa hapa leo ni muhimu sana kuwa na william Marlon Brown. mwinueni huyu mtu si wa kawaida najua kuna wapenda watu wengine watake hata kutaja hata ya jina lake sema taja ile jina litakuwa naabudu mtu mimi afadhe ni niabudu mtu, ni mtu wa namna hii <laughs> kama ni kuabudu mtu mimi ningechagua kumwabudu wa namna hii lakini hatumwabudu huyu mtu tunaabudu mungu aliye ndani ya mtu huyo huyo mungu aliyekuwa ndani ya huyo mtu ndiye ambaye ni mungu aliumba mbingu na nchi yeye ndiyo hiyo ngurumo ngurumoshalom mnaona sauti nyingi sauti nyakati saba za kanisa hapa pembeni sauti nyingi zikizungumza pamoja na ngurumo na radi sauti kwa hiyo tumeona kumbe ala kumbe zile ngurumu tumeelewa kumbe ngurumu ni mungu wala usiende mbali mtu akisema nielezee nataka nijue mwambie ngurumu ni mungu hiyo ndio ufunuo kwomeshi mungu anapozungumza ana nguruma kwa hiyo iwe ni wakati wa kwanza akizungumza ni ngurumo iwe ni wakati unaofuata akizungumza ni ngurumo iwe wakati wa tatu akizungumza ni ngurumo nne hivyo hivyo tano hivyo hivyo wa sita hivyo hivyo wa saba ni vile vile sasa niulize swali bwana sana. kwanza kabla hatuja sijauliza swali hebu tuende ufunuo tufungue kitabu cha ufunuo tu, tu, tuende kitabu cha ufunuo sura ile ya sorry, sorry. Eh ufunuo sura ya kwanza hebu tuende para eh, nisome mstari wa ishirini ufunuo moja ishirini siri ya zile ngurumo saba ulizoziona ya zile ngurumo katika mkono wangu wa kume na ya zile vile vinara saba vya dhahabu zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba na vile vinara saba ni makanisa saba naomba nikuulize malaika hawa saba hawawakilishi nyakati saba za kanisa sante sante kwa hiyo kila malaika kwa kanisa lake si si ndio kwa hiyo hawa malaika saba sio sauti za mungu saba asan na hizo sauti za mungu sio ngurumo nyakati saba zimefunuliwa hazijafunuliwa kwa hiyo ni historia sio historia leo tunangojea kufunuliwa kwa ngurumo saba hatungojei jina la bwana libarikiwe sana nasi tumeambiwa imani chanzo chake ni kufanyaje kusikia kusikia nini neno la bwana k tutaiona tu tunapomalizia kwa hiyo watu wanangojea ngurumo saba ambazo zishapita wamechelewa kwa hiyo ni vizuri wangeshuka chini waache kupanda ngazi kujifanya wanajua kumbe hawajui washuke tu kwa unyenyekevu tu kubali ulikuwa hujui mungu atakuhurumia kwa hiyo ngurumo saba tusingekuwa na nyakati saba bila ngurumo saba wapi Bana pewa kwa sababu huyu malaika huyu, eh yohana katika kisio cha patmo ule wa hapa um, hapo ufunuo moja anasema anaambiwa hivi anapewa agizo mimi yohana ndugu yenu na mwenye kuyashiriki pamoja nanyi kushiriki pamoja nayo katika mateso ya ufalme na subira ya yesu kristo nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la mungu na ushuhuda wa yesu nalikuwa katika roho siku ya bwana alihamishwa siku ya bwana nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema haya wanayo uyaandike katika uyaandike katika chuo ukayapeleke kwa hayo makanisa saba efeso simina pergamo tiatirasrdi filadelia na laodikia nikageuka ili niione ile sauti iliyonena nami nilipogeuka nikaona vinara vya taa saba She vinara vya taa saba vya dhahabu na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano nikaona mtu mfano wa mwana wa adamu bwana siee sana hivi vinara vya taa saba vilisimama mbele ya kitukii cha enzi bwana sife sana hapa yohana anaona mtu amesimama kati kati ya vile vinara vya taa saba halafu mkononi mwake amewashika wajumbe wale saba Hawa malaika wanatoka mbinguni walikuwa kwenye mkono wa kume wa mungu wa uweza nguvu mungu nashukuriwe lakini aliyekuwa hawa malaika hawa saba walikuwa wana yeye huyu aliye keti kwenye kile kiti cha enzi kwa hiyo hawakuwa chochote isipokuwa yesu kristo akiwa katika mwili fulani hivi hivyo ndivyo ilivyokuwa saba hizo za kanisa wajumbe wa makanisa sauti ya mungu hiyo hapo ufunuo wa kwanza tu unamtambulisha vizuri tu mungu nashukuriwe kwa hiyo ngurumo sio kitu kingine chochote nje ya utaratibu wa kimaandiko ziko kwenye maandiko mungu nawabariki mungu nawabariki haya kwa hiyo tunaweza tukaa na amani sasa kumbe ngurumo saba ni hivyo ni wale wajumbe sauti za wale wa saba waele makanisa nyingine tafsiri itakataa gurumo saba ni sauti ya mungu akijiakisi mwenyewe kupitia wale wajumbe saba wayele makanisa saba Bas. na wale wajumbe saba walitangaza neno walikuwa na ujumbe ulikuwa ni neno kwa hiyo tutaiona hapo tunapomalizia Ehe bara ya 125 ufunuo huo wa mlango wa 425ar a5 sasa sauti nyingi sauti ya zile baragumu saba zilikuwa ni sauti za zile nyota saba Wajumbe, saba sha sikiliza anasema sauti nyingi sauti ya zile baragumu saba zilikuwa ni sauti za zile nyota saba wajumbe saba kwa hiyo wajumbe saba ndio nguruma saba naomba niwaulize hamu wajui kwa ni jambo lilikuisha kutimia na likapita na hamkujua na halafu wanakuja waalimu anakuambia kuta gurumo saba lazima zifunuliwe takafunuliwa utakuwa na mlipuko too late yani umechelewa kupanda treni baba umechelewa kupanda treni wacha niwaambie kitu kimoja na nyinyi mtakuwa mashahidi pamoja na mimi kama kuna vitabu havisomwi sana ni nyakati saba za kanisa Habipendu sana ulielewa hiyo si sana ambako ndiko kumelala siri yenyewe ndiko kumelala sirie kile kitabu cha nyakati saba kiko ndugu au hakipo lewe nataka tena niwakumbushe pale niliposema yohana alikuwa anataka andike yale ngurumo saba iliyosema wewe kama huiamini hii sikusumbue niachie ni nitupie tu mimi asante ndugu asante Nova mwanzoni hapa hapa, hapa. mwanzoni tumaiki kitabu inasema maelezo ya nyakati saba za kanisa anasema ndugu william mario Lebrana alihubiri mfululizo wa mahubiri wa mahubiri mnamo tarehe nne mwezi wa kumi moja desemba mwaka s ili kupokea uvuvio kwa ajili ya ujumbe aliyoandika katika kitabu hiki hii kitabu ni cha kuandika ameandika chini ya uvuvio lakini uvuvio aliupata baada ya kuhubiri mfululizo wa nyakati saba za kanisa katika vile vitabu vingine Uvu, manabii huvuviwa manabi wanavuviwa hadi wanaweza wakaona mambo yaliyokwisha fanyika miaka mingi kana kwamba linafanyika sasa hivi anavuviwa anaweza kaona mambo yajayo miaka mingi mbele kana kwamba yanatendeka sasa hivi kwa hiyo kitabu hiki ijapo mnasema hiki kitabu hakina uvuvio mmekosea wacha niwasaidie nyewe mtakuja kuondolewa majina kwenye kitabu bila kujua hiki kitabu kina uvuvio hiki alikiandika chini ya uvuvio chini ya usimamizi na uangalizi wa huyo malaika Amen anasema alikiandika kwa ajili ya ujumbe aliyoandika katika kitabu hiki kisha yeye binafsi yeye wanamsingizia wacheni nyie muwe makini wapendwa jambo silolijua acha kuongea utaingia kwenye matata bule na mungu tu wewe ongea yali unayoyajua yanatosha sana yatakufikisha mbinguni nakwambia elosio yajua hacha tu hacha tu wala mungu hata kulaumu kwa nini hukuongelea awala anasema aliandikaalipokea eh, ali, eh, uvuvio kwa ajili ya ujumbe kwa ajili ya ujumbe aliyoandika katika kitabu hiki kisha yeye binafsi akakihariri kitabu hiki mara nyingi katika muda wa miaka mitano kabla hakijasambazwa mnamo tarehe 4 desemba 1965 kilichapishwa katika kiswahili katika mwaka 1998 na voice of god recording maelezo ya kitabu hapa ameandika maelezo ya nyakati saba za kanisa yakifafanua kirefu somo ya zile nyakati saba za kanisa na, na mafundisho mbalimbali muhimu yanayopatikana katika ufunuo sura ya kwanza hadi ya tatu hiki kitabu ni ufunuo sura ya kwanza hadi ya tatu kwa sababu ufunuo sura ya kwanza mpaka ya tatu inashughulikia nyakati saba za <coughs> usikione hivi kina uvuvio watu tunajaribu kuambia jamani mihuri ngurumo zimefunuliwa anasema unanisomea wapi nionyeshe mahali unakuja kwenye hiki kitabu tunaenda ukurasa mia ngapi Ani ndugu kitabu hiki kimefunuliwa na ngurumo saba zimefunuliwa hicho ah, kitabu hakina akina uvuvine ha. Kwenye ukurasa na 324 hapa anasema hivi paratn ya kwanza pale juu sasa mjumbe huyu wa malaki nne na ufunuo kumi saba atafanya mambo mawili mmoja kulingana na maraki nne ataigeuza mioyo ya watoto iwelekee baba zao moja atafanya si ndio haya twende iwelekee baba zao pili atafunua siri za ngurumo saba ngurumo saba katika, eh, katika ufunuo kumi ambazo sikiliza ambazo ni mafunuo yale yaliyo ndani ya zile mihuri saba huruma saba ni mafunuo yaliyomo ndani ya zile mihuri saba hiki kitabu ni nyakati saba si ni sawa yaliomo ndani ya mihuri saba hizi kweli za kisiri zilizofunuliwa kiungu ndizo zitakazogeuza kweli mioyo yani imani ya watoto baba babazaa wa kipentekosti ndivyo hasa hivyo ndivyo ilivyo hasa aiko akijavuviwa tunataka uvuvio wao wanangojea ngurumo zisikike umechelewa mungu ni mnyenyekevu kweli yani kama ni kukupita ni neema ya mungu tu unaweza ukamwona ni rahisi sana sana kwa hiyo watu kwa namna fulani wamelipata hili wana wa maana ukisikia kitu kinasema ngurumo inasisimua lakini zinapofunuliwa yeye mungu anasema itakuwa nyenyekevu sana hata itawapita hata itawapita kwani hajawapita wengi imetupita hii hili ndilo jambo tunashindania karibu sehemu nyingi tunagombana tunashindaniana ngurumo saba unasema ngurumo saba zimefunuliwa wala lakini sasa angalia sasa ile kugeuza imani ya watoto kwawaelekea baba zao hiyo imani itatoka kwenye mafunuo na mafundisho ya zile mihuri shalom mihuri humo ndipo tutawajua mitume wa uongo humo tanena ataongea alafu mwisho wake tunasema mmm, lakini wewe uongei kama branham <laughs> Wewe husemi kama branham wewe ni mwongo usikioni hivi ii ni mbingu I, I. ni mbingu kwako dada ni mbingu kwa. kuna watu hiki huyu mungu mungu ambariki tu inaonekana kinasomwa na kimesomwa tena na tena kuna vingine unavikuta viko safi Mene. siseme uvichafue sisemu endo ukachafua alafu onekana umesoma ah, viko safi waleza, eh, naomba kitabu cha ni cha kwako anasema ja, e eh, eh, ndugu ah, nakipenda sana hii eh kitabu unakisoma hata alama hamna yaani unaanzia hapa uone hata alama mahali fulani aliguzwa amna mm. i hakunaase lakini hiki kinaonekana kimetumika hivi vimetumika hivi hivissa ngawa tuvitunze simmesikia jamaa amezindua bibilia bibilia ambayo itakuwa ni ya watu wote alafu imezunduliwa na waislamu wamom hovyo kabisa hivi ya. bibilia yani imeondoa wanasema hatuwezi kuendelea kuamini bibilia ya mambo ambayo hayakutimia eh, kuna mambo hayatimia ya kwenye bibilia yamepitwa na wakati biblia ambayo <laughs> eh? lakini amechelewa kwa habari ya kwetu amechelewa bwana sife sana kwa hiyo unaona miuri saba kukaulizwa swali je ndugu branham hiyo miuri saba ngurumo saba zilifunuliwa ila baada tu hazijatangazwa kuwa ni ngurumo saba ndugu nitafutie hiyo elia nitafutie hapo mahali nitataka nikuonyeshe Mihuri saba meure saba imefunuliwa mwaka 63. na tatu swali linaulizwa mwaka 64. na nne sikiliza jibu huu unaangalia na miaka nawaomba unaposoma kitabu chochote angalia na mwaka halafu nitakusomea jambo la kushangaza hapa kwenye kitabu hiki hivi je zile ngurumo saba ambazo ni sawa na siri saba zimekwisha kufunuliwa je zilifunuliwa katika zile muhuri saba ila bado bado hazijajulikana kwetu kama ngurumu la aliuliza zile ngurumo saba ambazo si saba zimekwisha kufunuliwa bado tu hazijajulikana kama ngurumo saba anasema la zilifunuliwa katika zile muhuri saba ngurumo saba zilifunuliwa katika zile muhuri saba kama unaamini sema amen kwa hiyo kama tuna ufunuo wa mi, wa mihuri kama tuna ufunuo, wa, eh, kama tuna ufunuo wa mihuri saba ina maana tuna ufunuo wa ngurumo saba liweke hivi ili sikutatize sana ni mungu amesema mwenyewe haya hivyo ndivyo sorry. zilifunuliwa katika zile muhuri saba hivyo ndivyo zile ngurumo zilivyokuwa kwa hiyo ngurumo saba ni miuri saba imeisha hiyo hatubishani hapa ni aidh unalichukua au unalikataa ndio hivyo haya ilibidi zifunue zile ngurumo saba zilitoa sauti zao na hakuna yeyote angetambua ilikuwa ni nini yohana alizijua yohana alijua zilikuwa ni nini lakini yeye alikatazwa kuandika habari zake yeye alisema bali yule malaika wa saba katika siku za kupiga baragumu yake kutangaza yani ujumbe wake zile siri saba za zile ngurumo saba zitafunuliwa nikuulize swali juu ni nani aliyewatambua wajumbe wote wa nyakati saba anafunua siri ya zile ngurumo saba ambao ni wale wajumbe saba halafu yeye hajitaji inapofika kwake anasema na malaika wa saba naye atatoa ujumbe ujumbe wako utakuwa ni kufunua siri za ni nani huyo anasema ni wewe ndio useme ni nani amekuachia sasa wewe useme ni nani <laughs> eh hey, kwa sababu yeye ni wako wewe sasa na wewe sema basi huyu wa saba ni william mar branham lakini wale wengine amewataja kati wa kwanza paulo uliofuata erereo uliofuata martin uliofuata korumba uliofuata martin luther uliofuata sijinani pentecost halafu huyu wa saba tunamtarajia aje na atakapokuja atafunua siri zote za nini za bibilia bibilia itakuwa wazi hatumjui inawezekana huenda akawa yuko hapa sasa hivi au labda namtengenezea jukwaa watu wakajipachika wakarukia tredi huyo aliyekuwa namtengenezea jukwaa ni mimi hapa mnaona amesema mwenyewe hapa <laughs> <laughs> jina la bwana sana amen mnaona ilivyo kwa hiyo bibilia hii pole polepole taratibu siwe na haraka mungu atakufunulia tu ni mapenzi yake tujue hizi siri anataka sana tuzijue hizi siri kwa hiyo wala usiwo na wasiwasi jina la bwana Ehe. Sa. kwa hiyo sasa nasema yohana alizijua zilikuwa ni nini unajua yohana alikuwa anajua ni nini mungu akamwambia usiandike hicho kitu kutakuwepo na nyakati saba za kanisa ndio alikuwa andike kutakuwa na nyakati saba za kanisa na kila wakati utakuwa na mjumbe wake ujumbe wa kwanza kanisa la kwanza la efeso litakuwa na mjumbe wake atakuwa anaitwa paulo pili tatu hivi usifanye utawakwaza Funika. ficha halafu kwenye siku za mwisho nitaleta huu ufunuo ili umpatie bibi harusi wangu imani ya kunyekuliwa kwa hiyo ikaftiwa muhuri yeye kweli lakini yeye alikatazwa kuandika habari zake yeye alisema bali yule malaika wa saba katika siku za kupiga baragumu yake zile siri saba za zile ngurumo saba zitafunuliwa na yule malaika wa saba ndiye mjumbe wa ule wakati wa saba wa kanisa hilo waona mnampenda bwana asante Asante sasa angalia angalia hii muhuri wa saba twende tuutafute kuna kitu hapa muhuri wa 267 Hebu tulisome hii alafu tushangae wote Mimi na nyinyi tushangae hii para hii Hebu isikilize Muhuri wa saba para ya 267 Angalia Anasema hivi Angalia Ngurumo moja, moja jumbe saba Naomba tushangae wote Ngurumo moja jumbe saba alafu anaendelea ambazo zimekuwa zimetiwa muhuri na haziwezi kufahamiwa, kuf, kufunuliwa mpaka siku ya mwisho ya wakati huu mnaona ninalomaanisha twende ufunuo sita ufunuo st kisha nikaona hapo mwana kondoo alipofungua muhuri zile, alipofungua zile muhuri saba nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo njoo uone hiyo ya kwamba njoo uone ilikuwa ni sauti ya nini ya ngurumo naomba niwaulize wasomaji wa, wa bibilia soma hii mihuri mingine alipofungua kulinguruma ilikuwa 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 hizi zingine husikii ngurumo imesema husikii ilikuwa ngurumo moja tu alipofungua ngurumo moja tu jumbe saba. Bam, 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 bam. Ya, Mungu <laughs> Unajua ndiyo maana Mungu hataki shetani ajue hizi siri. Ana Mungu anamkwepa hivi anamkwepa alafu shetani anapitiliza anaenda hivi. Anachacha alafu Mungu amrudi. <laughs> eh, hey, anafika kule. Bwana sifiwe sana. Ni kwa ajili ya watakatifu pekee yao. Yeah. Haya. Hai. Sasa nikwambie kitu. Ile nani iko Ah, hatunayo picha ile ya wingu atunayo hapa nataka nisome kitu fulani hapa kwenye ujumbe huu wa wakati wa kuungana na ishara yake wakati wa kuungana na ishara yake hii yeah, ya mwaka ya 97 paa tunaona mataifa yakiungana tunaona ulimwengu ukiungana tunaona ukomunisti ukiungana tunaona makanisa yakiungana na tunamwona mungu akijiunganisha mwenyewe pamoja na bibi harusi wake mpaka yeye ni mpaka yeye na kanisa ni kitu kimoja huu muungano ah, hey, hey, huu hey, huu muungano unaoendelea sasa hivi ni kati ya yes, mungu na bibi harusi wake kinachofanyika kwenye muungano huu ni kwamba mungu anafanyika mwili alafu mwili unafanyika neno utaiona hapa hapa. ndipo sasa nitauliza maswali ya kutoshap baada ya kumaliza hii huu muungano anasema mungu na kanisa lake wanaunganika mpaka yeye na kanisa ni kitu kimoja naomba nikuulize mungu ni neno sio neno mpaka yani anaunganika na kanisa lake mpaka unakuwa kutiki si lazima usome bibilia unaangalia maisha ya mtu tosha ni bibilia ile ni neno kwa sababu wameunganika mpaka anakuwa neno yaani mungu anakuwa anafanyika neno halafu na mwili unafany... eh, mungu anafanyika mwili halafu na mwili unafanyika nini neno ndio muungano utakaotupeleka kwenye kunyakuliwa kwa hiyo sasa kama kanisa litakuwa neno naomba ni papa hizo papa zinatoka wapi neno ninaeza likawa sengenyaji neno linaweza likawa na kiburi neno linaweza likaha na kutokujali hutaki kuonywa ukitaka kurekebishwa hivi unainuka siwezi kukaa chini chini ya kitu gani ni wakati wa watu kuwa neno na mungu kuwa mwili ngoja nikwambie unapojiengua kutoka kwenye kanisa fulani uwe makini ilikuwa hivi kuna wakati kuna wakati ibrahimu na rutu walishindwa kuchukuana kukatokea mivutano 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 ibrahimu akiwa anawakilisha roho wa mungu akamwambia lutu kusiwepo na ugomvi kati yetu sisi ni ndugu sasa ni hivi fanya hivi ndugu si lazima uendelee kukaa hapa angalia ukienda hivi mimi nitaenda hivi ukienda hivi mimi nitaenda hivi jichagulie jichagulie lutu alifurahia sana hilo jambo nabii anasema sasa nabii ni nabii tunia si tunaona tu walitengana walitengana anasema lutu alifurahia hilo jambo kwa sababu alikuwa anakimbia nidhamu kali aliona kukaa kwa ibrahimu itabidi uwe chini ya nidhamu kali akaona nataka uhuru akaishia hivi kwa hiyo alikimbia nidhamu hakutaka kuonywa hakutaka kurekebishwa hakutaka kuambia hili si neno hakutaka kuambia maisha haya si sawa hakutaka alitaka nini uhuru akaishi kwa uhuru wake na mungu akampa lakini hiyo haikuharibu ndugu bado walikuwa nini ndugu wakati ilipofikia uzima na mauti ibrahimu alimkumbuka lutu aliposikia ndugu yake amechukuliwa mateka vile hakulala ibrahimu haleluya alifanya kila analoliweza kumrudisha loto mahali alipotoka yani sisi kwetu ikitokea hivyo na undugu bye. bye. huyo eh. roho wa namna gani tujipime tu huyo roho ambaye mimi nikipishana na ndugu na salamu hamna ni wapi hatoki mbinguni anatoka mahali fulani lakini si mbinguni tunaweza tuka nani tukaanihi lakini bado tukikutana sisi nini. Hey, ni nini ndugu nikisikia ndugu yangu huyu ana mkutano mi naenda kwa sababu ni ndugu yangu hata hivyo tumepishana kuona tu lakini ni ndugu yangu kwa hiyo siwezi kusuhusia eti kwa sababu nimepishana naye siwezi ku si kweli umekosea umekosea hii ndio shetani anatumia mbinu hii ya kutugawa wakati sisi ni ndugu bwana apewe sifa sana kwa hiyo alikwepa nidhamu kali na kanisani kuna pesa kweli kuwe na nidhamu watu hawana budi kuishi kulingana na neno hatuogopi hatuangalii sura wala nini ni na neno ndio ninapewa nafasi ya kwanza kwa sababu neno litakalo tuokoa kiukweli sio ujamaa wakati mwingine wacungati tuna majaribu kuna mtu fulani rafiki yako kweli anafanya siofau naona sasa nikimkemea huyu na rafiki yangu hivi sasa Aa, wacha tu mi namna hivi lakini wacha mwingine ambaye hamchukua yaani siku hiyo ibada ni yake watu wengine mnaharibu kanisa rafiki wako jambo lile lile seme kitu juu yake hata mungu hana upendeleo wala, wala mungu haangalii sura ya mtu dhambi ni dhambi hata iwe kwa mchungaji mwenyewe inapaswa iitwe dhambi hata iwe kwa mke wa mchungaji inapaswa iitwe dhambi kama ambavyo inaitwa dhambi kwa washirika wengine wote hivyo ndivyo mungu anavyotaka na hapo ndipo tutadumisha usafi wa kanisa china <todiccogu> la bwana sana haya libarikiwasaayasasa nataka nime... nisome hapa tazama mataifa ya kiungana tunaona ulimwengu ukiungana tunaona ukomunisti ukiungana tunaona makanisa yakiungana na tunamwona mungu akijiunganisha mwenyewe pamoja na bibi harusi wake mpaka yeye na kanisa ni kitu kimoja haleluya kama vile piramidi kule naam wakiungana pamoja mungu akiunganisha kwa nini mwili mwili wa mwili, sorry, mwali wa moto tangu wakati wa mwanzoni mwa kanisa kamwe haujapata kuwa miongoni mwa watu huu uh, mwali wa moto haujapata kuwa miongoni mwa watu tangu wakati wa mwanzoni mwa kanisa hawajapata eh, haujapata, haujapata kuona mambo tunayoona leo na jambo hili linawezekana tu wakati mungu alipotuma ile alipotuma ile mihuri saba na kutupa ishara kwa hiyo hiyo mihuri saba na akawatuma wale malaika saba walioshuka chini kutoka mbinguni nao wakaja kurudisha neno hilo lilotawanyika katika hayo madhehebu na, na kulifunganisha na neno la mungu tena apate kumshusha roho wake mtakatifu wale malaika saba hawa hapa walitumwa kulishusha neno na nabii alisema hawa malaika ndio waliokuwa nakutana naye kwenye kile chumba kila siku malaika mmoja naipenda hiyo praise god tunaishi wakati wa majaliwa ya ajabu hawa hapa alafu ikushangaze hawa malaika saba waliwakilisha ile makanisa saba walishuka akanyakuliwa akawekwa katikati ya duara yao akashangaa sana aliogopa alifikiri labda huenda umefika mwisho wa maisha yake whai wake kwa sababu ilitokea mlipuko ajabu sana lakini baadaye akakuta hapana kama ingekuwa anauawa hata josefu angeua lakini baada ya hilo no akamsikia josefu anamwita baba, baba kwa hiyo akajua hapana sio mwisho wa uhai wake lakini ilikuwa ni ujio wa hawa malaika saba wakirudisha nini neno ah, nimesoma hapa hawa malaika saba walikuwa wanarudisha nini neno hawa malaika saba wanawakilisha nyakati saba za yale kanisa saba neno kwa hiyo neno la mungu limerudishwa kwa ujii wa malaika hawa kwa ufunuo kwa nabii wetu kwa hiyo nyakati saba za kanisa ni neno hii ndio sababu bibilia inasema biblia, mihuri ilipovunjwa na kufunguliwa ilifungua bibilia nzima na bibilia nzima ni kristo na Kristo ni neno hapo mwanza kulikwako neno naye neno alikuwako kwa mungu naye neno alikuwa mungu akafanyika mwili akakaa kwetu kwa hiyo hii mihuri saba ni neno la mungu kabisa nayo imani huja kwa kusikia mungu na wabariki sana wape china la bwana libarikiwe mchungaji hata angechukua wapi kipengele gani nasema leo nina somo langu hili ni neno hata angechukua wapi akihubiri hilo ni neno hilo linaanzisha imani ya kunyekuliwa ndani ya watu hili mungu nawabariki nataka kumaliza kwa hiyo sasa jina lake nalibarikiwe mnampenda hii ndio sababu ya kukusanya kwetu ni ili tupate kujiunganisha na ninyo. neno neno yaani tu mungu anawakusanya kutoka kaskazini mashariki kusini anawakusanya pamoja bibi harusi wake ili apate kuwaunganisha na nini na hilo neno mungu nawabariki sasa sasa baada ya neno siri kufunuliwa kuna swali mmoja walimuuliza nabii kama mihuri imevunjwa siri zimefunuliwa kitabu kiko cheupe kuna hili linahitajika tena litakuwepo Hebu nifungue ukurasa huu wa maswali na majibu juu ya mihuri maswali na majibu juu ya mihuri swali namba 22. mbili swali namba 22. na mbili je bibi arusi wa kristo atakuwa je bibi arusi wa kristo atakuwa na huduma kabla ya kunyakuliwa harusi atakuwa na huduma baada eh kabla ya kunyakuliwa au mara baada ya mihuri kuvunjwa na siri zimetoka ndio mwisho na lala salama ya huduma hatakuwa nayo sikil jibu hakika bibi harusi atakuwa na nini huduma hiyo ndiyo inayoendelea sasa hivi unaona bibi harusi wa kristo bila shaka ni ujumbe wa wakati huu bibiarusi wa yesu kristo ni ujumbe wa wakati huu unaona bibi harusi wa kristo hakika anao mitume manabii walimu wainjilisi na wachungaji huduma ya bibarusi ni mi, mitume wachungaji manabii walimu wainjilisi hiyo ndiyo huduma ya bibi harusi bwana yesu alipogawa ule mkate kuwalisha wale makutano alifanya hivi aliuchukua mkate akainua akaubariki na ile samaki akainua akabariki halafu akawapa wanafunzi wake wanafunzi wake ndo wakawa wana mega haleluya huu ujumbe ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni na mungu anao wasaidizi wake hizo huduma tano kwa ajili ya kuwalisha watu yale makutano mpeni mungu sifa kwa hiyo huduma tano hazijakoma huduma tano zipo mungu anayetaka kuwekea watu mikono wagonjwa anafanyaje kama hakuna wahuduma <laughs> anafanyaje <laughs> kwa hiyo anahitaji mkono wa mchungaji mchungaji ninaumwa bwana hebu niwekee na kuwekea mikono katika nenda tutakuwa salama Hallelujah praise god huduma hizi tano huduma hizi tano ni walinzi wa ukutani mwanadamu wakati anapoona mambo haya yeye anawajibika kuwaambia wengine niliona jambo hilo nilipokuwa tu mvulana niliyatumia maisha yote katika jambo hilo ninasikitika tu nina uhai mmoja lit ningelikuwa na elfu kumi kama ningelikuwa na umilele ni ngali ningalipenda kuwaambia watu juu ya kitu hicho yani usalama wa milele maana hicho kitu hicho kitu kikubwa sana ndicho kitu kikubwa sana nilichowahi kupata kama mtasoba katika ezekiel mlango wa uh, wa ezekiel wa kulikuweka na mlinzi aliyewekwa kwenye mnara na na mtu huyu alikuwa na jukumu juu ya mji mzima sawa eh? huyu mlinzi alikuwa na jukumu juu ya mji mzima yaani damu ya watu wa mji mzima ilikuwa mikononi ma mlinzi pale pale mnarani pale kwenye mnara sawa eh? amina sasa amkeni jiamsheni dhamira yenu ya kiroho kwa dakika moja wakati nikilifungua andiko hili mlinzi huyu ilibidi awe ni mtu aliyefunzwa aliyefunzwa ilibidi kujua kile alichokuwa akifanya kwa kuwa, kwa, kwa kuwa kwenye umbali wowote wa mara walipotokea adui angaliweza kugundua angaliweza kumgundua angaliweza kujua mwendo wao vile wanavyotembea angeweza kujua rangi yao hata rangi huyo adui ana rangi fulani angeweza kujua cheo cheo na safu yao wamejipanga katika safu ngapi ngapi mlinzi huyu kadiri macho ya mwanadamu yangeliweza ya kuona yeye angeliweza kumwona naye alikuwa juu kuliko hao wengine kuliko hao wengine kwa maana alikuwa amefunzwa kumjua adui mungu alimwajibisha mikononi mwake mji wote mlinzi habari gani za usiku sasa huyu mlinzi ambaye ya alikuwa juu kabisa kuliko wengine wote huyo ni nabii semeni amen huyo ni nabii haya tuteremka 52. mbili na mbili hivyo ndivyo askari wa mungu walivyo siku hizi wamefunzwa nini neno la na B. neno la nabii maana neno humjilia nani nabii wamefunzwa kwa neno kitu chochote kinapotokea ambacho kimengarishwa kidogo kimeng'arishwa kidogo <laughs> kilicho na kitu kingine mbali na maandiko yani kuna kitu kimepachikwa hapo haraka sana ili watu wasijue sawa wanaonya kusanyiko lao narudia tena wanafanyaje wanaonya kuna kusanyiko lao chochote ambacho si biblia chochote ambacho hakifanani na mungu kama vile kufanya mlio milo ya supu za jioni madansi na chochote kile kuwalipa wachungaji mambo haya ni makosa michezo ya karata na tafrija za kadi makanisani ni kosa basi mlinzi halisi aliyeko ukutani ambaye wakati mmoja amekwisha kuwa katika uwepo wa mungu kama hayuko juu ya ukuta kama hayuko juu ya ukuta kama tu anapaswa kuwa juu ya ukuta ukuta huo huenda usiwe mrefu kuliko kusanyiko bali kama yeye ni mlinzi wa kweli mungu humwinua moja kwa moja katika milki ambazo hao wengine kamwe hawazifiki haleluya huyo ni pasta mlinzi wa ukutam asenampenda nabii Amen. nabii amenena jamani amenena mungu ana, anataka kuwa na hakika ya usalama wa watu wake ameweka walinzi wapenda msi wadharau hawa ni walinzi wenu hawa ni walinzi wenu hawa bila hawa shetani anavuruga one day hakutakuwa na kanisa lolote siku hii kwa mchungaji ukiwa na jambo lolote linakutokea kiajabu ajabu usitake shauri kwa mtu mwingine yoyote nenda moja kwa moja kwa mlinzi wa ukuta yeye amefunzwa vizuri kwa neno la bwana lililotoka katika kinywa cha mtumishi wake nabii wa saa hii ndio sababu wao wamepewa maana fulani ndogo zaidi ya kusanyiko wachungaji yani maarifa zaidi ya neno kuliko wa, wa, waliobaki washirika wote wa. ni mungu amesema m sisemhiv kwa sababu nataka kumwinua mtu fulani ni mungu amefaa maana maalum wamepewa hawa yani u, ufahamu maarifa zaidi ya neno kuliko washirika wa kawaida mtasoma kitabu hicho hicho kimoja wewe na mchungaji akicha kukiubiri unashangaa <muchungaji> <muchungaji> hao ni walinzi nisinge thubutu wala kutaka hata kujaribu kuabudu kanisa ambalo halina mlinzi ambaye ni mlinzi wamefunzwa vizuri amani hamfurahii hilo kwamba mungu ametupatia walinzi tunao wahudumu waaminifu lakini shetani hata waacha kuwa chokora chokora kwa sababu ndoo zake zile wachokora chokora, chokora unajua mchungaji hapo uliposema hili jambo naona kama haulijui vizuri nataka nikwambie hata kama unajua kuliko mchungaji ikifika mahali pa mungu habari ya mchungaji atasema huyu ni mchungaji wangu mungu nawabariki bali analilinda kundi hilo na mungu anamwajibisha kwalo mtu wa mungu anayesimama mbele za mungu na anajua mungu ni mungu na anajua ya kwamba mungu hulinda neno lake na kumwangalia mungu akitenda mwenyewe na kutekeleza uwajibu wake na kuhudumia neno lake basi haidhuru ni mashirika mangapi ama madhehebu mangapi yatajaribu kudirarua yeye anajua cheo na safu ya adui amina anajua la kuliambia kusanyiko lake mlinzi wa kweli ee, mchungaji mlinzi wa ukuta ni saa ngapi ya usiku oho usiku umekuja na asubuhi imekaribia na kama umechunguza wakati kuna kukaribia kupambazuka ndogiza huwa zito nene sana ujue mapambazuko yamekaribia mungu hawabariki wa wapendo kwa hiyo mungu hakuliacha kanisa lake lielele na mungu anakataa anasema watu wasieleelee kutoka kanisa hadi kanisa lingine kutoka kanisa hadi kanisa lingine wakiele anasema hakikisha unakuwa na kanisa lako ambalo umelichagua unaliita ni kanisa lako la nyumbani kanisa la nyumbani amamo hapo unaliunga mkono kwa uwepo wako na kwa sadaka zako na kwa fungu lako la kumi ulilipi kwa unyofu haleluya una kanisa kanisa lako lipi nimesikia hapa makanisa yanatajwa mengi tu hilo ndilo kanisa lako umelichagua na mungu anasema vizuri tu alipoelezea ujumbe wa kuchagua bibi harusi anasema tunayo sheria isiyoandikwa ya kujichagulia hiyo ni sheria tunayo lakini haijaandikwa unaweza ukachagua tu chochote unachokitaka mwenyewe jichagulie hiyo ndio maana hata namke unajichagulia unajichagulia mwenyewe ili mambo yakisheshemaa kule ndani usianze kusema ndoa ni ndoano kwa sababu ulichagua mwenyewe iwe ni msalaba wake ambao utaubeba mpaka mauti utakapokuweka huru kanisa unalotaka kwenda kuabudia anasema jichagulie lakini akasema akatoa nanii kidogo hey, tahadhari kidogo akasema lakini unapofikia kuchagua kanisa anasema inakupasa kuomba sana juu ya lile kanisa unalotaka kuchagua kuwa mshirika wake inakubidi uchague kwa makini sana na uombe vya kutosha ili uchague kanisa la kimsingi linaloamini bibilia yote na wana mafundisho ya kweli ndipo upeleke familia yako mahali pale kwahio usiende tu na eleahelea tu kesho mwaka mwanzo mwezi mmoja mwa pili umeibuka huko nani hii sije sengeremo kumbiri tatu ah huko sije yeah. hivi wewe wewe hapana huko bwasa hata hapana Mungu amekataa uwe na kanisa lako mahali fulani ambapo utaili, utatulia nafsi yako ishughulikiwe na Mungu kwa kupitia mhudumu yule mungu amemuweka ili akulishe akutunze mpaka akufikishe kwa hiyo hii ya kukimbia kimbia huku na huku ni kinyume kabisa na mapenzi ya mungu ndugu mungu hakuweka hivyo kanisa lake mpaka e. imetuletea aibu kwa shetani mpaka anapata na, na nafasi ya kutudhihaki anakukuta na kitabu hiki sisi tuko mahali fulani alafu anamkuta na mwingine huko kundi lingine ana kitabu kama hiki anauliza nyinyi na wale kule ni mko sawa wepi wale kule uh -huh. wale si wenzeti lakini bana wana vitabu kama vya kwenu yani shetani anakaa kwenye kigoda mbona sasa na wana vitabu kama vya kwenu hivi hivi yani. kwa hiyo nyinyi na wale nyinyi wewe ah, bwana mimi nataka nikwambie nataka usikilize neno sawa nasikiliza neno maana hata na wale nilikutana nao wakanisikilizisha neno lakini hao na nyinyi mkoje naona cho kitu tumeleta fedheha kubwa sana kwa mwili wa kristo hii migawanyiko gawanyiko sio na sababu inakuwa na malengo ambayo sio mungu hata kidogo nabii anasema hata kama kanisa litakueje usijaribu kuondoka kaa hapo hapo mpaka mambo yatakapotegemaa usijaribu kuondoka kule kwetu ndio hivi hivyo hata mambo ni hivi tu kwa sababu shetani yule yule tu mharibifu kabisa jina la bwana libarikiwe sana haya ulimwengu unaungana hawa wengine naungana bibi harusi naye anaungana mmoja kwa mwingine halafu anaungana na kristo halafu tunaungana na kristo ni neno kwa hiyo tunakuwa neno la mungu halafu tunakuwa na maneno ambayo hayaonyeshi hata dalili kwamba neno linaishi ndani bwana sife sana mungu nawabariki siseme haya kwa sababu nimeambiwa ah, ni mambo yako kila mahali yako kila mahali shida ni hizi hizi namna hii lakini mungu alituitia amani alituitia nini amani sasa nimalize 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 kwa, kwa hili ngurumo saba ni nini ah, ngurumo ni nini sauti uti kwa hiyo ngurumo ni sauti ya nani kwa hiyo gurumo saba maana yake mungu amezungumza katika zamu saba mbalimbali ndiyo mbali. maana ya zile ngurumo saba ni mungu yule yule alizungumza kupitia zile zamu saba kwa kupitia wale wajumbe saba waele makanisa saba na leo hii tunayo sauti ya mungu iliyorikodi yeah. sauti ya mungu iliyo rekodiwa na hii ni sauti ya saba ya mwisho kwa upande wa kanisa la kimataifa hivi karibuni tutanyakuliwa mimi nataka nikwambie kama umeliamini jambo hili kwa moyo wako wa dhati kabisa unayo haki ya kuamka asubuhi maana tumeambiwa hata unyakuo utachukua muda saa ngapi utakuwa saa ngapi saa kumi na mbili eh? saa kumi na mbili asubuhi kwa kawa, sema, Maybe, it today ukiamka asubuhi kawa leo oja nione Wewe unapoosha vyombo osha ukiwa kwenye sala na maomi huenda ikatokea ukiona saa tatu imefika tatu na nusu unajua leo nnenajo leo <laughs> unamtarajia tena keshe yake amesema amesemaana sana. kwa hiyo tunaishi wakati wa kutarajia jambo lolote linaweza kutokea kwa hiyo Biblia anasema muwe na amani na watu na huwa utakatifu ambao mtu hataweza kumwona mungu au hutaweza kunyakuliwa bila huwa utakatifu bila kuwa na amani na watu wote kwa hiyo kama una neno na mtu yeyote usiogope aibu yeye aliaibishwa sana hakuna kiumbe chochote katika historia ya ulimwengu kilichosurubiwa kilicho na kuanikwa uchi wa mnyama na wanawake wa kitazama kama kristo yesu Wewe unaogopa aibu gani ni ipi yeye aliaibika kupita kiasi alafu ni mungu wetu jehova wetu muumbaji wa mbingu na nchi walipita pale wanamtemea maismamanptlafuwee uh. unaogopa kwenda kumwona mtu fulani ambaye ulifanya naye mambo ambayo ulifanya jambo baya na mke wake na mkewe nikienda kumwona itakuwaje itakuwaje hiyo ndio itakungangania yesu akija hiyo ndio hiyo ndio nini bolt kwa unapasa uende tu vyote kama ni mmeo mume wangu ni weradhi hakika yake nilifanya jambo kadha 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 ni na wewe mume ukipata hilo mtu anakujia kukuomba radhi usipanue mabega na kukunjwa Aha. nilikwenda kutafuta sana nimekushakia kirefu kumbe ndo tabia zako utanitambua leo ama zako ama zako we si msafiri wa mbinguni hata kidogo na wewe dada ndugu akija nasemaa ndio maana eh, sasa wewe na hako ka dada kako hako mtanitambua mimi ninalo jambo moja ni maji ya moto kwao tachemusha maji ya moto ile ukiingia tu na mlangoni sio hivyo sio hivyo itabidi usamee kutoka kwenye kilindi cha moyo wako kama vile na wewe kristu alivyokusamehe wewe iko hivi ngoja ni angalizo moja akiba yesu alisema hivi mtu asipomsamehe ndugu yake makosa yake yote na mungu naye hatafanyaje hata, hata msameen akatoa mfano wa yule jamaa aliyekuwa nawiwa zilikuwa siji shilingi ukizibadilisha hizo hela zinakuja kama shilingi sb5 Aka, aka, oh bwana nisamehe sitaweza kulipa familia yangu ni maskini yule bwana akamsamehe akamsamehe deni yake yote akamfungua alipotoka tu akakumbuka anamdai jamaa akaenda akamkaba ko lipa lipauywacho mpaka senti ya mwisho lipanisamehe ndugu yangu s lipa kuna msamaapa lipa akamkaba ko habari zikaenda mpaka zikamfikia yule jamaa uliyemsamehe wacha kabisa ni hatari anamuia mtu amemkabashkoo yani hataki kumsamehe hata kido eh ndivyo amefanya hivyo aasema anasema hey! basi kama teni rudisha ndani anasema utabaki hapa mpaka ulipe senti ya mwisho na zilikuwa milioni hamsini kwa shiringi 75 akasema hivyo ndivyo atakavyowafanya nanyi baba yenu wa mbinguni msipowasamehe watu wakosa inafanyika hivi usiposamehe yale mungu aliyokwisha kukusamehe kule nyuma anarudisha hilo deni lote linakuwa bichi kabisa jifunzeni mhurumie huyo mtu mwambie pole mme wangu pole dada yangu pole ndugu yangu ni ibilisi alikudanganya mimi ningali nakupenda wewe ni mme wangu wewe ni mke wangu wee ni dada yangu wewe ni nani wangu ningali nakupenda pole sana nitakuombea Hii, hayo ndio mazingira yatakayotutengenezea roha mtakatifu ashuke kwenye ibada zetu zote na ishara na maajabu yafanyike na hata mungu aanze kutuzungumzia mambo kutuonya kimbele au sio msamaha hey, kuna ujumbe wa msamaha si meshausoma wapendwo meshausoma hey, upo kwa kiswahili msamaha mungu anatufundisha jinsi ya kusamehe lazima tusamehe na ni lazima tutengeneze mama usikae na jambo lolote litakuzuilia itakuwa ni nati itakayokuzuilia wakati inaita pale juu kila ukitaka kuinuka huendi sababu kuna nati imeshikilia kuna jambo halijatengenezwa hali kwenye maisha msifanye hivyo wapendo wangu ni maonyo tu ninawapa tu ushauri tu shauri mzuri sana kwa hiyo mungu nawabariki sana mungu nawabariki kwa hiyo ngurumo saba ni mungu ngurumo saba ni nani ni mungu hiyo imefunuliwa kwetu tumemjua mungu a ukweli si wa nafsi tatu si wa utatu bali mungu mmoja mwenye afisi tatu aliyetenda kazi katika ofisi zake tatu kwa hiyo tunamshukuru mungu kuwa sisi ni sehemu ya mungu wa namna hii mungu nawabariki sana mchana nitakuja kuzungumzia kuitwa kwa bibi harusi. rusi ameitwaje ameitwa nanani alafu utaona yule aliyekuita ndiye mume wako mwenyewe huyo huyo aliyekuita lakini amekuitaje kwa njia gani tutaiona hiyo sasa tunaposimama hivi ili tufunge kwa maombi nitaomba umgeukie mwangalie dada yako usoni si kwa lengo la kumsonya yani mgeukie tu halafu useme jamani yani dada yangu kweli ningemtenda jambo baya dada yangu wa namna hii ah, bwana nisaidie singe yaani ni shetani gani aliyeniingia mpaka ni mdhuru dada yangu huyu yani kitu fulani kiingie alafu Roho mtakatifu utaona anakuja tu katika namna fulani ya kiajabu ajabu hivi utashangaa utatoka pale nje hutaacha mtu aende bila kama una neno naye utamwacha aende hata Utamuita mchungaji wako mchungaji wangu nisamee. siku ile ulipohubiri namna hii pale kadisani We hujui nilikuchukia nisamehe samehe mchungaji wangu jamani tuombane radhi tuambeana yani ndio itatutengenezea mazingira ya ajabu kweli tuombane radhi tuambane msamaha useme mimi wala mimi msamaa hautoki utaenda kuzimu utapotea dada ni jambo dogo tu niwiye radhi basi nisamehe basi tu mungu aabariki wachungaji wetu wako hapa Mimi mchungaji kwa kweli siku ile nilikasirika nikakasirika kufa yaani hata kukuona yani nikisikia kufayn moyo lakini nilika, nimetambua nilikosea naomba unisamee mchungaji wangu na tena uniombee na kuanzia sasa ninakuahidi nitakupenda na nitafanya kazi bega kwa bega na wewe kuhakikisha lile kusudi la mungu kukuweka ili uniongoze mpaka litakapotimia hii itabadilisha mazingira ya makanisa yetu na hali zote zitabadilika kabisa eh. kabisa kabisa mungu awabariki sana mungu nawabariki sana basi naomba tusimame utaangalia huku na huku utampa mkono dada yako ndugu yako aliye hapo kushoto kwako kulia nyuma kila mahali mbele mshike mkono kushikana mkono huwa ni ishara ya amani kwa hiyo kama huna amani na huyo mtu alafu nampa mkono itakuwa ni unafiki kwa hiyo wala usifanye hivyo wewe ukiona nakupa mkono na unanona naye wewe mfanye hivi ina maana unamwashiria mkutane nje pale ili mmalize na mtatue hilo jambo ndio maana umempiga kibega namna hii Amen. jina la bwana libarikiwe sana